Kijana alimfuata mkewe kwa siri na kumkuta akila na mwajiri wake. Jabari hakutaka kuamini macho yake. Alisimama nje ya ile hoteli ndogo ya mjini akishika simu yake kwa mkono na utetemeka. Ndani, Zuri alikuwa amekaa karibu sana na mwanaume aliyemjua vizuri, bosi wake. Walikuwa wanacheka kwa uhuru kama watu waliokuwa wamezoeana kwa muda mrefu. Zuri hawezi kufanya hivi, alijisemea polepole, lakini moyo wake haukukubali. Kwa miezi kadhaa, alikuwa akihisi kuna kitu kinabadilika. Zuri alikuwa anarudi nyumbani usiku sana, simu yake imefungwa kwa siri, na tabasamu wake limepungua. Jabari alikumbuka siku walipooana. Ahadi zao zilikuwa safi. Walikuwa maskini, lakini walikuwa na upendo wa kweli. Sasa alihisi kama kila kitu kinavunjika kimya kimya. Ndani ya hoteli, Zuri alinyanyua kichwa chake kidogo. Macho yao yakakutana kwa sekunde chache. Uso wake ukabadilika ghafla. Jabari aligeuka haraka kabla hajagundulika kabisa. Lakini swali moja lilimchoma moyo wake. Zuri ananificha nini? Na kwa nini? Usiku huo, Jabari hakulala. Alikuwa amelala kitandani, lakini akili yake ilikuwa mbali. Kila taswira ya Zuri akiwa na yule mwanaume ilimrudia tena na tena. Aligeuka upande mmoja, kisha mwingine, lakini usingizi haukumjia. Zuri aliingia chumbani kimya kimya, akidhani mumewe amelala. Umechelewa leo, Jabari alisema ghafla, bila hata kumtazama. Zuri alishtuka kidogo. Kazi ilikuwa nyingi. Bosi alinihitaji. Maneno hayo yalichoma moyo wa Jabari zaidi. Bosi au rafiki? Aliuliza kwa sauti tulivu lakini yenye uzito. Zuri alikaa kimya kwa muda mrefu, kisha akasema, ni bosi wangu tu, lakini ulikuwa unacheka kama sio mfanyakazi. Maneno hayo yalikuwa mazito. Zuri alimtazama moja kwa moja. Kuna mambo ujui, Jabari. Mambo gani ambayo mume hapaswi kujua? Kimya kilitanda tena. Ndani ya moyo wa Zuri kulikuwa na vita. Alitaka kusema ukweli, lakini aliogopa, kwa sababu ukweli huo haukuhusu tu yule bosi. Kulikuwa na mtu mwingine, na jina hilo lilikuwa limerudi tena baada ya miaka mingi. Tumaini. Jina la Tumaini lilikuwa kama kivuli kisichoisha. Jabari hakulisahau. Alikuwa mwanamke aliyewahi kubadili maisha yake zamani, kabla hajakutana na Zuri. Upendo wao ulikuwa mkali, lakini uliisha kwa maumivu. Sasa jina hilo lilikuwa limerudi kwa njia ambayo hakutarajia. Umesema nini? Jabari aliuliza kwa mshangao. Zuri alijilaumu kwa kulitumka jina hilo. Hakuna. Sahau tu, alisema haraka, lakini ilikuwa imechelewa. Tumaini anarudi vipi kwenye maisha yetu? Jabari aliuliza kwa sauti nzito. Zuri alinyamaza, macho yake akiwa maji. Alisema polepole, sikutaka kufika hapa. Basi sema ukweli. Zuri alifunga macho kwa sekunde chache. Yule bosi ana uhusiano na Tumaini. Maneno hayo yalidondoka kama mzigo mzito. Jabari alisimama ghafla. Hii ina maana gani? Zuri hakujibu mara moja, kwa sababu ukweli mzima bado haujasemwa, na aliposemwa ungevunja kila kitu. Jabari alitoka nje ya nyumba kwa hasira. Alitembea bila mwelekeo, akijaribu kuelewa kila kitu. Ulimwengu wake ulikuwa unachanganyikiwa. Zuri, bosi wake, na sasa Tumaini. Kila kitu kilikuwa kinaungana kwa njia isiyoeleweka. Alikaa chini ya mti kando ya barabara, akishika kichwa chake. Kwa nini sasa? Alijiuliza. Kumbukumbu za zamani zilianza kurudi. Tumaini alikuwa si mtu wa kawaida. Alikuwa na siri nyingi, na kuondoka kwake kulikuwa ghafla sana. Jabari alifikiri alikuwa ameendelea na maisha yake, lakini sasa ilionekana kama zamani ilikuwa inamfuata. Nyumbani, Zuri alikaa peke yake, machozi yakimtoka kimya kimya. Alijua kuwa ukweli wote bado haujatoka, na alipofikiria hatua inayofuata, simu yake ilianza kuita. Aliangalia jina lililoonekana, moyo wake ukasimama kidogo. Ilikuwa ni Tumaini. Zuri alitetemeka kabla ya kupokea simu hiyo, kwa sababu alijua hapo ndipo kila kitu kingeanza kubadilika. Zuri alishika simu kwa kuongea na utetemeka. Halo? Alisema kwa sauti ya chini. Upande wa pili kulikuwa kimya kwa sekunde chache, kisha sauti iliyojulikana ikasikika. Zuri? Ni mimi. Mwili wa Zuri ulisisimka. Tumaini, unataka nini tena? Aliuliza kwa hofu iliyochanganyika na hasira. Nataka tuzungumze. Sasa hivi. Haiwezekani.
Umeshafanya mambo mengi sana. Tumaini alicheka kidogo, lakini haikuwa kicheko cha furaha. Unadhani unaweza kunikimbia milele? Ukweli utafika tu. Zuri aliketi chini polepole. Unaharibu ndoa yangu, alisema kwa uchungu. Kama kweli ndoa yako iko imara, hakuna kitu kitaharibika, Tumaini alijibu kwa utulivu wa ajabu. Maneno hayo yalikuwa na uzito. Zuri alifumba macho, akijua kwamba huu haukuwa mwanzo tu wa matatizo. Kulikuwa na jambo kubwa nyuma yake, na Tumaini alikuwa na nguvu kuliko alivyoonekana. Jabari alirudi nyumbani jioni, lakini hakumkuta Zuri. Nyumba ilikuwa kimya kuliko kawaida. Hakukuwa na harufu ya chakula wala sauti ya televisheni. Ilionekana kama mtu alikuwa ameondoka kwa haraka. Moyo wake ulianza kwenda mbio. Zuri aliita, lakini hakuna aliyejibu. Alikagua simu yake, hakukuwa na ujumbe. Ndani ya chumba aliona mkoba wa Zuri haupo. Hapo ndipo hofu ilianza kuingia kabisa. Alikaa kitandani akifikiria kila kitu kilichotokea tangu jana. Kila kitu kilikuwa kinaelekea sehemu moja, siri kubwa ambayo bado haijafunguliwa. Dakika chache baadaye, simu yake iliita, namba isiyojulikana. Alisita kidogo kabla ya kupokea. Halo? Sauti iliyojibu ilimfanya asimame ghafla. Jabari, bado unanijua? Alishika simu kwa nguvu zaidi. Tumaini. Kicheko kidogo kilisikika upande wa pili. Ndiyo, na safari hii hatujaonana kwa bahati mbaya. Zuri alikuwa amekaa kwenye meza ya kona ndani ya mgahawa mdogo. Macho yake yalikuwa yakizunguka kila upande, kama mtu anayehofia kuonekana. Moyo wake ulikuwa unapiga kwa kasi. Dakika chache baadaye, mlango ulifunguliwa, na hapo akaingia Tumaini. Alikuwa tofauti kidogo, lakini bado alikuwa na ule mvuto ule ule. Alitembea kwa kujiamini hadi akaketi mbele ya Zuri. Umebadilika, Zuri alisema kwa sauti ya chini. Na wewe pia, Tumaini alijibu akitabasamu kidogo. Kimya kilitanda kwa muda mfupi. Unataka nini? Zuri aliuliza moja kwa moja. Tumaini alimsogelea kidogo mezani. Nataka ukweli utoke. Ukweli gani tena? Tumaini alimtazama moja kwa moja machoni. Jabari anastahili kujua kila kitu. Zuri alishika pumzi. Huwezi kufanya hivyo. Kwa nini? Unaogopa nini? Zuri alinyamaza, kwa sababu ndani kabisa alijua kwa ukweli huo ungeharibu kila kitu. Jabari alikaa kwenye kiti, simu bado iko mkononi. Unataka nini Tumaini? Aliuliza kwa sauti kali kidogo. Si unajua, kuna mambo ambayo hatukuwahi kuyamaliza. Jabari alicheka kwa uchungu. Yalishaisha zamani. Kwako labda, sio kwangu. Maneno hayo yalimfanya Jabari anyamaze. Kuna kitu napaswa kujua kuhusu mke wako, Tumaini aliendelea kusema polepole. Moyo wa Jabari uliruka. Usithubutu kusema chochote dhidi yake. Si dhidi yake, ni ukweli. Jabari alisimama na kuanza kutembea ndani ya chumba. Kama una kitu cha kusema, sema wazi. Kulikuwa na kimya kidogo kabla ya Tumaini hajajibu. Uko tayari kusikia ukweli ambao utabadilisha maisha yako? Jabari alisimama. Hakujibu, kwa sababu ndani yake alikuwa anaogopa jibu hilo. Mgahawa ule ulikuwa kimya, lakini ndani ya mioyo yao kulikuwa na kelele. Usimwambie Jabari, Zuri alisema kwa sauti ya kuomba. Tumaini alimtazama kwa makini. Kwa nini unamlinda sasa, wakati wewe mwenyewe? Alisimama kidogo akimwangalia. Ulianza HII yote. Zuri alitikisa kichwa. Hauelewi. Basi nieleweshe. Zuri alishusha pumzi ndefu. Mambo yalitokea haraka, sikuwa na uchaguzi. Tumaini alicheka kidogo. Kila MTU ana uchaguzi, Zuri. Maneno hayo yalichoma zaidi kuliko lawama. Ukipiga simu hiyo, kila kitu kitaisha, Zuri alisema. Tumaini alisimama polepole. Labda ndio wakati wa kila kitu kuisha. Aligeuka kuondoka, lakini kabla hajafika mlangoni, alisimama. Au labda ndio mwanzo wa ukweli. Zuri alibaki pale, machozi yakimtoka polepole. Alijua kuwa sasa hakukuwa na njia ya kurudi nyuma. Jabari alisimama dirishani, akitazama nje bila kuona chochote. Maneno ya Tumaini yalikuwa yanamzunguka kichwani. Kuna kitu unapaswa kujua kuhusu MKE wako. Alijikaza, akijaribu kuamini Zuri, lakini moyo wake ulikuwa tayari umeanza kutikisika. Simu yake ilitetemeka tena. Ujumbe mfupi uliingia. Ukijua ukweli, hutabaki vile ulivyo. Hakukuwa na jina, lakini alijua ni nani.
Jabari aliketi chini polepole. Alikumbuka jinsi Zuri alivyokuwa mwanzo, mtulivu, mwenye heshima, mwenye upendo. Hakukuwa na dalili ya siri nzito kama HIE. Lakini sasa, kila kitu kilionekana tofauti. Alifungua drawer ndogo pembeni ya kitanda. Akatoa picha yao ya zamani. Walikuwa wanacheka, wameshikilia mikono. Ni nini kilibadilika? Aliuliza kwa sauti ya chini. Ndani yake, alihisi kuwa jibu lilikuwa karibu, lakini pia lilikuwa hatari. Zuri alirudi nyumbani usiku sana. Alipofungua mlango, alimkuta Jabari amekaa sebuleni gizani. Hakuongea, hata hakugeuka kumtazama. Zuri alisimama pale kwa sekunde chache, moyo wake ukidunda. Jabari, aliita polepole. Hukukuwa kazini? Jabari alisema kwa utulivu usio wa kawaida. Zuri alishusha macho. Nilikuwa na... Mtu gani? Zuri alinyamaza. Huo ukimya ulikuwa jibu tosha. Jabari alicheka kwa uchungu. Hata hutaki tena kunidanganya vizuri? Zuri alimsogelea kidogo. Naomba unisikilize. Sasa unataka kusema nini ambacho hakikuwepo kabla? Zuri alijikuta hana maneno, kwa sababu ukweli ulikuwa mgumu sana kusema. Na kila sekunde aliyochelewa ilikuwa inazidi kumuumiza Jabari. Asubuhi iliyofuata, Jabari aliamua kufanya jambo ambalo hakuwahi kufikiria. Alimfuatilia Zuri tena. Safari hii hakutaka kubahatisha. Alimuona akipanda gari lile lile la bosi wake. Jabari alihisi moyo wake ukipasuka taratibu. Aliamua kuwafuata kwa umbali. Walifika sehemu tulivu nje kidogo ya mji. Zuri alishuka, akasimama pembeni ya gari. Dakika chache baadaye, mtu mwingine alifika. Jabari alikaza macho yake, na hapo ndipo alipomuona vizuri. Ilikuwa ni Tumaini. Mwili wake ulisisimka. Haiwezekani, alijisemea. Alijificha kidogo, akisikiliza kwa undani. Hakujua walikuwa wanazungumza nini, lakini aliona sura zao. Zuri alikuwa analia, na Tumaini alikuwa ametulia sana, kama mtu anayeshikilia siri kubwa. Jabari alirudi nyumbani akiwa amechanganikiwa kabisa. Alitembea ndani ya nyumba kama mtu aliyepotea. Zuri, Tumaini na yule bosi walikuwa pamoja. Lakini kwa nini? Alihisi kama alikuwa nje ya maisha yake mwenyewe. Simu yake ililia tena. Safari hii hakusita kupokea. Alo, umeona? Sauti ya Tumaini iliuliza. Jabari alikaza meno. Nimeona. Sasa nieleze. Kulikuwa na kimya kidogo. Kabla sijasema, nataka ujue kuwa si kila mtu ni kama unavyomfikiria. Usizunguke, sema. Tumaini alivuta pumzi. Zuri alifanya kitu zamani, kitu ambacho kilibadilisha maisha yangu. Moyo wa Jabari ulisimama kwa sekunde. Kitu gani? Lakini Tumaini hakujibu moja kwa moja. Uko tayari kusikia ukweli wote au bado unataka kuishi kwa nusu? Zuri alikaa peke yake chumbani, akishika kichwa chake. Alijua mambo yalikuwa yanamponyoka. Jabari alikuwa karibu kujua kila kitu. Na akijua, hakungekuwa na kurudi nyuma. Alisimama polepole, akaenda kwenye kabati. Akatoa bahasha ya zamani. Mikono yake ilitetemeka alipokuwa ikiifungua. Ndani kulikuwa na picha na karatasi zilizokunjwa. Ilitazama picha hiyo kwa muda. Ilikuwa picha ya zamani ya Jabari na Tumaini. Zuri alifumba macho, machozi yakianza kumtoka. Sikupaswa kufanya hivi, alijisemea, lakini ilikuwa imechelewa. Simu yake ililia tena. Alipoangalia jina, alihisi MW wake ukitetemeka. Ilikuwa Jabari. Alijua sasa hakuna tena kujificha. Ukweli ulikuwa tayari mlangoni. Jabari alisimama nje ya nyumba, akishika simu yake kwa nguvu. Hakuwa tayari kuingia ndani. Alijua kuwa akivuka mlango huo, hakutakuwa na maisha yale yale tena. Alivuta pumzi ndefu, kisha akaingia. Zuri alikuwa amekaa sebuleni, kama mtu aliyekuwa akimsubiri. Macho yao yalipokutana, hakuna aliyesema neno. Kimya kilizungumza zaidi kuliko maneno. Ulikuwa wapi? Jabari aliuliza hatimaye. Zuri hakujibu mara moja. Naomba tuongee kwa utulivu, alisema polepole. Jabari alicheka kwa uchungu. Utulivu? Baada ya yote haya? Zuri alisimama, akamkaribia. Kuna mambo hujui, basi niambie sasa. Sauti yake ilijaa hasira na maumivu. Zuri alifumba macho kwa sekunde chache. Ukweli ukitoka, unaweza kunichukia milele. Jabari alimtazama bila kuyumbayumba. Bora nichukie ukweli kuliko kuishi na uongo. Maneno hayo yalikuwa kama hukumu.
Zuri alikaa chini polepole, mikono yake ikitetemeka. Miaka kadhaa iliyopita, kabla hujanioa, Jabari alimsikiliza kwa makini. Nilikuwa na rafiki ambaye hakuniamini kabisa. Tumaini? Jabari aliuliza hatimaye. Zuri alinyamaza kidogo, kisha akatikisa kichwa. Ndiyo, tulikuwa karibu sana, kama dada. Jabari alishangaa. Hukuwahi kuniambia hilo? Sikuweza, Zuri alisema kwa uchungu, kwa sababu nilimsaliti. Maneno hayo yaligonga moja kwa moja. Jabari alihisi moyo wake ukidunda kwa nguvu. Ulimsaliaje? Zuri alifumba macho. Nilimnyang'anya kitu muhimu sana kwake. Jabari alikaza uso. Kitu gani? Zuri alitikisa kichwa. Siko tayari kusema yote bado. Jabari alisimama ghafla. Unanichezea akili? Hapana, najaribu kukulinda. Kunilinda na nini? Ukweli au wewe mwenyewe? Zuri alinyamaza, kwa sababu hata yenye hakujua jibu sahihi. Jabari alitoka nje tena, akihisi kama hewa imepungua. Kila kitu kilikuwa kinamzidi. Alitembea hadi sehemu ile ile aliyokaa siku iliyopita. Aliketi akishika kichwa chake. Simu yake ililia. Hakutaka kupokea, lakini alijikuta akifanya hivyo. Umeanza kusikia? Ilikuwa sauti ya Tumaini. Jabari hakujibu. Zuri amekwambia nini? Kidogo sana, Jabari alisema kwa sauti nzito. Tumaini alicheka kidogo. Anajua kusema ukweli wake wote ni ngumu. Jabari alinyamaza kwa sekunde chache. Kama unajua kila kitu, sema wewe. Kulikuwa na kimya. Kisha Tumaini alisema polepole. Zuri alichukua maisha ambayo yalikuwa yangu. Jabari alikunja uso. Una maana gani? Tumaini alivuta pumzi ndefu. Alinichukua mtu niliyempenda, na si tu kumpenda. Alisimama kidogo. Alinichukua kila kitu nilichokuwa nacho. Maneno hayo yalikaa kichwani mwa Jabari. Alinichukua mtu niliyempenda. Alisimama polepole. Unamaanisha mimi? Aliuliza kwa mshangao. Kimya upande wa pili kilithibitisha kila kitu. Jabari alihisi kama dunia imesimama. Haiwezekani. Ndiyo ukweli, Tumaini alisema kwa sauti tulivu lakini yenye maumivu. Jabari alikumbuka jinsi alivyokutana na Zuri. Ilikuwa ghafla, ilikuwa haraka na ilionekana kama bahati. Lakini sasa ilionekana kama mpango. Zuri alijua kuhusu mimi na wewe. Alijua kila kitu, Tumaini alijibu. Jabari alifunga macho. Maumivu yalianza kuingia polepole. Hivyo, ndoa yangu yote ilianza na uongo, Tumaini alimaliza. Maneno hayo yalikuwa kama pigo la mwisho. Zuri alikuwa bado amekaa sebuleni, akingoja. Alijua Jabari angerudi, na aliporudi, uso wake ulikuwa umebadilika. Hakukuwa na hasira pekee, kulikuwa na maumivu ya ndani kabisa. Ni kweli? Aliuliza moja kwa moja. Zuri alinyanyua macho polepole. Umesikia nini? Usiulize hivyo, niambie, ni kweli ulimchukua kutoka kwa Tumaini? Kimya kilitanda. Zuri alishusha macho. Hakukuwa rahisi kama unavyofikiria. Jibu ni ndio au hapana. Zuri alifumba macho, machozi yakimtoka. Ndiyo. Neno hilo lilivunja kila kitu. Jabari alirudi nyuma polepole, kama mtu aliyepigwa. Hakusema kitu, kwa sababu ndani yake kila kitu kilikuwa kimeanza kuvunjika. Jabari alikaa kimya kwa muda mrefu. Hakusema neno, hakulia, hakupiga kelele. Ilikuwa ni ukimya mzito, ule wa mtu aliyepoteza kitu kikubwa ndani yake. Zuri alimsogelea kidogo. Naomba unisikilize hadi mwisho, alisema kwa sauti ya chini. Jabari alicheka kidogo, lakini haikuwa kicheko cha furaha. Mwisho gani tena umebaki? Zuri alishika kifua chake. Kuna kitu bado hujui. Jabari alitikisa kichwa. Sasa hivi hakuna kitu kinachoweza kunishangaza tena. Zuri alimtizama kwa macho yenye huzuni. Hilo unalosema si kweli. Maneno hayo yalikuwa mazito kuliko alivyotarajia. Jabari alinyamaza, kwa sababu sehemu yake ilijua. Bado kulikuwa na kitu kingine, na kilikuwa kikubwa zaidi. Zuri alisimama na kwenda chumbani. Alirudi akiwa ameshika ile bahasha ya zamani. Aliiweka mezani polepole. Hii ndiyo sababu ya kila kitu, alisema. Jabari aliitazama bila kuigusa. Ni nini hiyo? Ukweli ambao nimekuwa nikikuficha. Jabari aliivuta polepole, akaifungua. Ndani kulikuwa na karatasi na picha. Alianza kuangalia moja baada ya nyingine. Uso wake ulianza kubadilika taratibu.
Hii ni nini? Zuri alifumba macho. Ni historia yangu na yako na ya Tumaini. Jabari aliishika ile karatasi kwa nguvu zaidi. Moyo wake ulianza kwenda kasi, kwa sababu alihisi hii ilikuwa zaidi ya alichokuwa tayari kusikia. Ndani ya ile bahasha kulikuwa na matokeo ya hospitali. Jabari aliyasoma polepole, macho yake yakikaza. Haya ni ya nani? Aliuliza kwa mshangao. Zuri alinyamaza kwa sekunde chache. Kabla hujanioa, nilipata mimba. Jabari alishtuka. Mimba? Zuri alitikisa kichwa. Ndiyo, na baba wa mtoto. Alisimama kidogo, machozi yakimtoka. Ni wewe? Jabari alihisi kama dunia inazunguka. Haiwezekani, ningejua. Hukujua, kwa sababu sikukuambia. Kimya kilitanda. Kisha nini kilitokea? Jabari aliuliza kwa sauti ya chini. Zuri alifumba macho. Nilipoteza mtoto. Maneno hayo yalidondoka kama mawe. Lakini bado, hiyo haikuwa sehemu yote ya ukweli. Jabari alikaa chini, akili yake ikiwa imejaa maswali. Kwa nini hukuniambia? Zuri alishusha pumzi ndefu. Kwa sababu sikuwa peke yangu kwenye hiyo hali. Jabari alimtizama kwa mshangao. Unamaanisha nini? Zuri alifuta machozi yake. Siku ile, Tumaini alijua kuhusu mimba. Jabari alikaza uso. Alihusu nini hapo? Zuri alitetemeka kidogo. Alinilaumu. Akasema nimemnyang'anya kila kitu. Na kisha, Zuri alikosa maneno kwa sekunde. Kulikuwa na ugomvi mkubwa sana. Jabari alihisi kitu kibaya kinakaribia. Ugomvi gani? Zuri alifumba macho. Ugomvi uliobadilisha kila kitu. Chumba kilitulia kabisa. Zuri alionekana kama mtu anayepambana na kumbukumbu nzito. Siku ile, tulisukumana. Alianza polepole. Jabari alisikiliza bila kusema. Nilikuwa na hasira, naye pia. Machozi yalizidi kumtoka. Kulikuwa na maneno makali sana. Jabari alihisi kifua chake kinabana. Kisha nini kilitokea? Zuri alishika kichwa chake. Alinisukuma, nami nikarudisha. Alisimama kidogo. Kisha nikaanguka. Jabari alishtuka. Na mimba? Zuri alitikisa kichwa, machozi yakitiririka. Ndio, hapo ndipo nilipoteza mtoto. Kimya kizito kilitanda. Lakini kabla Jabari hajasema chochote, Zuri aliongeza kwa sauti ya chini sana. Lakini hiyo si sehemu mbaya zaidi. Jabari alihisi baridi mwilini. Kuna nini kingine? Zuri alimtizama kwa macho yenye hofu. Tumaini hakuwahi kuwa yule yule tena baada ya siku hii. Jabari alimtazama Zuri KWA, macho yaliyokuwa yamejaa hofu na mshangao. Unamaanisha nini kusema Tumaini hakuwahi kuwa yule yule? Zuri alishusha pumzi ndefu kama mtu anayejitayarisha kusema jambo zito sana. Baada ya ile siku, Tumaini alipoteza kila kitu. Jabari alikaza uso. Kila kitu gani? Zuri alitikisa kichwa polepole. Alipoteza uwezo wa kupata mtoto. Kimya kizito kilitanda chumbani. Jabari alihisi maneno hayo yakimpiga moja kwa moja. Haiwezekani. Ndiyo kweli, Zuri alisema kwa sauti ya maumivu. Madaktari walisema kuwa baada ya ile ajali, mwili wake haukuwa tena sawa. Jabari alisimama akianza kutembea huku na kule. Hii ina maana maisha yake yote yalibadilika kwa sababu ya hiyo siku. Zuri alitikisa kichwa, machozi yakimtiririka. Ndiyo, na hajawahi kunisamehe tangu hapo. Jabari alishika kichwa chake kwa nguvu. Kila kitu kilikuwa kinaanza kuungana, lakini kwa njia ya maumivu makubwa. Hii ndiyo sababu amerudi? Aliuliza polepole. Zuri aliketi chini. Ndiyo, lakini sio hiyo tu. Jabari alimtazama kwa macho makali. Kuna nini kingine? Zuri alionekana kusita. Bosi wangu ndiye anayemsaidia Tumaini. Jabari alishtuka. Unamaanisha yule mwanaume niliyewaona pamoja? Ndiyo. Jabari alikaza meno. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa kimepangwa. Zuri alitikisa kichwa. Sio kama unavyofikiria, lakini ndiyo, wamekuwa karibu kwa muda. Jabari alihisi hasira ikipanda. Na wewe ukawa sehemu ya hiyo? Zuri alinyamaza. Huu kimya ulikuwa jibu. Wakati huo huo, Tumaini alikuwa amekaa peke yake ndani ya chumba chake. Alikuwa anatazama picha ya zamani, yeye na Jabari wakicheka.
Macho yake yalikuwa na huzuni ya kina. Sikuwahi kufikiria ingeisha hivi, alijisemea. Mlango ukagongwa polepole. Ilikuwa yule bosi wazuri. Unaendelea vipi? Aliuliza kwa sauti tulivu. Tumaini ya kujibu mara moja. Ukweli uko karibu kutoka, alisema. Mwanaume huyu aliketi karibu naye. Na uko tayari kwa matokeo yake? Tumaini alifumba macho. Sijui, lakini nimechoka kubeba haya yote peke yangu. Alifungua macho na kusema kwa sauti thabiti. Jabari lazima ajue kila kitu. Mwanaume huyo alimtazama kwa makini, na baada ya hapo, Tumaini alitabasamu kidogo, lakini kulikuwa na maumivu ndani yake. Baada ya hapo, kila mtu atapata anachostahili. Jabari alikaa kimya, akitafakari kila kitu. Zuri alikaa mbali kidogo, akimwangalia kwa hofu. Kuna swali moja tu limebaki, Jabari alisema hatimaye. Zuri alinyanyua macho. Swali gani? Jabari alimsogelea polepole. Je, unanipenda kweli? Swali hilo lilikuwa zito kuliko yote. Zuri alishika pumzi. Jabari, nimefanya makosa mengi. Sijakuuliza makosa, nimekuuliza moyo wako. Zuri alinyamaza kwa muda, kisha akasema kwa sauti ya chini lakini ya kweli, nakupenda. Jabari alimtazama kwa muda mrefu, lakini ndani yake kulikuwa na kitu kimevunjika. Upendo bila ukweli hauna maana, alisema polepole. Maneno hayo yalimvunja Zuri zaidi. Usiku huo Jabari hakulala tena, lakini safari hii haikuwa kwa sababu ya mashaka, bali kwa sababu ya ukweli. Aliangalia dari, akili yake ikiwa imejaa kila kitu alichosikia. Simu yake ililia. Alipoangalia, ilikuwa Tumaini. Alisita kidogo, kisha akapokea. Hello, kesho tukitane, Tumaini alisema moja kwa moja. Wapi? Nitakutumia sehemu. Jabari alinyamaza kidogo. Kuna nini kingine kilichobaki kusema? Tumaini alivuta pumzi. Sehemu ambayo Zuri hajawahi kukuambia. Moyo wa Jabari ulidunda. Ni nini hicho? Kulikuwa na kimya kifupi. Kisha Tumaini alisema KWA, sauti ya chini sana. Kuna kitu kilitokea baada ya ile siku, kitu ambacho hakijawahi kusemwa. Simu ikakatwa. Jabari alibaki akitazama gizani. KWA sababu alijua kesho yake ingeamua kila kitu. Asubuhi ilifika haraka kuliko alivyotarajia. Jabari alijiandaa kimya kimya, akivaa bila hata kuangalia vizuri kioo. Alijua leo si siku ya kawaida. Simu yake ilimwonyesha sehemu ya kukutana. Alifika mapema. Dakika chache baadaye, Tumaini alitokea. Walitazamana kwa muda mrefu bila kusema. Miaka yote ya ukimya ilikaa kati yao. Umebadilika, Jabari alisema kwa sauti ya chini. Maisha yananibadilisha, Tumaini alijibu. Kimya kilifuata. Ulisema kuna kitu kingine, Jabari alisema hatimaye. Tumaini alishusha pumzi. Ndiyo, na hiki ndicho kilichonifanya nirudi. Jabari alihisi moyo wake ukipiga kwa kasi. Niambie. Tumaini alimtazama moja kwa moja. Siku ile, baada ya Zuri kupoteza mimba, alisimama kidogo. Sio yeye tu aliyepoteza kitu. Jabari alikaza uso. Unamaanisha nini? Tumaini aliketi chini polepole. Mimi pia nilikuwa na mimba siku ile. Maneno hayo yalimgonga Jabari kama radi. Mimba? Aliuliza kwa mshangao mkubwa. Tumaini alitikisa kichwa. Ndiyo. Na baba wa mtoto? Alimtazama moja kwa moja. Ni wewe. Jabari alirudi nyuma hatua moja. Haiwezekani. Ndio ukweli ambao haujawahi kujua, Tumaini alisema kwa utulivu wenye maumivu. Jabari alishika kichwa chake. Kila kitu kilianza kuzunguka. Kwa nini hukuniambia? Tumaini alicheka kwa uchungu. Unadhani ningekuwa na nafasi? Baada ya yote yaliyotokea, alifumba macho. Siku ile ya ugomvi, nilipoteza mtoto wangu pia. Kimya kizito kilitanda. Na baada ya hapo, madaktari waliniambia sitapata tena mtoto. Jabari hakusema neno, kwa sababu sasa maumivu yalikuwa yamevuka mipaka. Jabari alihisi machozi yakijaa lakini hakuyatoa. Kwa hiyo, siku ile iliharibu maisha yangu yote, Tumaini alimaliza. Jabari aliketi chini, akihisi mzigo mkubwa moyoni. Na Zuri anajua yote haya? Tumaini alitikisa kichwa. Ndiyo maana anaogopa ukweli. Jabari alinyamaza kwa muda mrefu. Kwa nini unaniambia sasa? Tumaini alimtazama kwa macho yenye uchovu. Kwa sababu nimechoka kuishi na maumivu peke yangu. Alisimama polepole.
Sitaki kulipiza kisasi tena. Nilihitaji tu ujue. Jabari alimtazama, akiona kwa mara ya kwanza maumivu halisi aliyokuwa nayo. Na sasa? Aliuliza. Tumaini alitabasamu kidogo. Sasa unaweza kuamua maisha yako mwenyewe. Jabari alirudi nyumbani jioni. Zuri alikuwa amekaa pale pale kama siku zote, lakini leo kila kitu kilikuwa tofauti. Alimwangalia kwa macho mazito. Ni kweli, alisema polepole. Zuri alifumba macho, machozi yakianza kumtoka. Hakuna kitu kilichobaki kuficha, alisema kwa sauti ya chini. Jabari alikaa chini mbele yake. Nilijua kwamba Tumaini alikuwa na mimba yangu pia. Zuri alitikisa kichwa akilia. Ndiyo, nilijua. Maneno hayo yalimvunja Jabari kabisa. Kwa nini hukuniambia? Zuri alishika kifua chake. Niliogopa kupoteza kila kitu. Jabari alitikisa kichwa polepole. Lakini kwa kunificha ukweli, tayari umepoteza. Kimya kilitanda. Zuri alilia kimya kimya. Naomba unisamee, alisema kwa sauti dhaifu. Usiku huo ulikuwa mrefu kuliko yote. Jabari alikaa nje akitazama anga. Alikuwa na maumivu makubwa, lakini pia alikuwa na ukweli. Na ukweli huo ulikuwa mzito. Asubuhi ilipofika, aliingia ndani. Zuri alikuwa amelala, macho yake yamevimba kwa lia. Jabari alisimama karibu naye kwa muda mrefu, kisha akasema kwa sauti ya chini. Nilipenda kwa moyo wote, lakini ukweli umechelewa sana. Zuri alifungua macho polepole. Maana yake nini? Aliuliza kwa hofu. Jabari alinyamaza kidogo, kisha akasema, nahitaji kuanza upya, bila uongo. Machozi yalimtoka Zuri. Hiyo ni kwaheri? Aliuliza kwa uchungu. Jabari hakujibu mara moja, lakini kimya chake kilikuwa jibu. Aligeuka na kuondoka. Zuri alibaki pale akilia, akijua kuwa upendo peke yake haukutosha. Na mbali kidogo, Tumaini alisimama akitazama jua likichomoza. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi, alihisi mzigo wake umeanza kupungua. Kwa sababu ukweli hata ukiuma huweka huru.